wapenzi, mimi naitwa HP Sanwan. Sasa hapa maliza kunywa chai na maliza kunywa nani hapa, sasa nakula kiboba. Sasa mimi sasa nimeutafuta kuongelea today kuhusu Mama Dangote. Mama Dangote amezingua. Tena Mama Dangote, Mama Diamond ameduzingua sana kabisa kweli. Ameathirika peke yake. Na sisi wa Tanzania kirohoni tukafika peke yetu. Mzee Abduli akasikia wanampiga kwanza simu, anamwambia mzee, kumbe Diamond si wako. Mr. Simba. Mzee akasema ati, oh, mtoto ni wangu. Wangu mimi baba yake. Hivyo na hivyo. Wakamkusikizisha audio. Babu la buza likasikia audio hilo. Alafu nyuma likasema, oh mama yosta. Kumbe mimi si baba yake. Nimemlea. Hata kanige singe mlea. Kimempatia mavazi nini kila kitu. Alafu hapo pekee. Kuna mwingine jamaa moja hivi. Kama natuwa kawa ni Ricardo chizi. Sijo hivu. Hakaenda kwa Wasafi TV. Na hee sasa kwa radio nikizane. Hakaanza sasa hakasema mimi ndugu yake Diamond hivu. Ndiyo wakapigia kimama chabuza huko. Kimama baba. Mama Dangote hakasema. Hakabonga hakasema ti. Hello. Mama Dangote tunaupishi hapa na Ricardo. Sasa wewe vipi nasema aje. Ule mama saka sema kabonga. Ni ukweli, ndogo yake huyo. Mkubwa yake Diamond. Kasa sasa wachangi baba na, mzee Abduli yeye. Ani mleaji, akumlea, amemkataa, akamtupa, akafaa nini na nini, vitu vingi sauce tomato. Ndiyo sasa hapo, sasa. Ndiyo sasa wakasema mama, asanti sana, tumetaka tu kukonfirm. Si wake. Ya zai. Kizani wasema hivyo. Jo. Kapigwa bambistos. Nyuma lapo. Kuna mgundi ungine mtu wa Bujumbura. Ukakasema kama ule mama. Nimekuwa naishi Mama Dangote. Kama mwaka wa 1988. Amekuwa naishi BJ. Huko Bujumbura. Huko ndani BJ. Kama ni Jabe hivyo. Jabe ni karibu. Ya buiza hivi. Sasa akaonana naye. Sasa yule mama ko bwana akaongea maneno mengi ya kusema amemtreat kama mke wake ni na nini. Nikizana ameingia akapiga kondom, akapiga shekesebe, piga mastita, akamkonga gonga, akamzalisha. Sasa Mama Dangote kama nyumbani wa kumtaka yule jamaa, wakafika na mu pelekea paka Kigoma, unasikia kama mtu wa Kigoma. Alafu nyuma sasa jamaa akakimbia kasema na mimi natafuta naona mtoto. Wakafika na mbeba Mama Dangote wapi? Da. Dar es Salaam. Sasa kumfikisha Dar es Salaam huko. Jamaa kamkosa. Dar es Salaam kubwa, sio ni ndogo hapo, kubwa. Unaweza tembea kwa miaka 50 bila uone mtu humo. Sasa mama huyo Mama Dangote akazaa. Lakini version ya nani ya Abdul, mzee Abdul, yeye baba mleaji, mimi Burundi bwana. Tanzania tena. Akasema ati mimba hiyo ya kwanza imetoka. Sasa imetoka kijaa. Alafu akanunua vitu ya kumsafisha safisha. Ndio akapiga na ya pili ngo. Kondomu ikapa. Ikapasuka ngo paki. Kampiga. Hii ni point of view. Msinilaumu. Alafu hapo Mama Dangote. Akazaa sasa ndio sasa kuzaa Diamond. Lakini zamani mzee Abdul amekuwa anasema kama ule king. Kama ni Queen Darlene. Sijui nini vitu gani. Hapana Esma. Esma amekuwa amezaliwa kama ni mtoto wake, mtoto wa mkubwa wake. Wengine wanasema mtoto wa mkubwa wake. Ule mzee Abdul kama wanamtia dawa gani sijui. Anasema kama Esma ni mtoto wake. Sasa wengine wanasema si mtoto wake, ni mtoto wa mkubwa wake. Wengine wanasema yanahakikisha anasema ti mimi najua kama mtoto Esma ni mtoto wa mkoa wa mke wangu. Unasikia kama na ule baba amekuwa aishi kwake, amekuwa naishi kwa Mama Dangote kwao, na skaraba mkwe nini kila kitu yeye, lakini anasema ti yeye ndio amekuwa ndana uzwa viatu mtumba nini na nini anawalisha. Sio Kiswahili vizuri, alhamdulillah. Sasa hapo kwa Mama Dangote,
Sasa kaona sasa kama akasikia kama wamekuwa wanagongana, wanashwana, alafu madangoto anawahi tena kwa wengine jamaa kama kwa kutoka Sauza. Ana saa paka saa 8 usiku huko unasikia wamekuwa wanapiga matafari huko. Sasa anaanza kutana ndio babake ya Queen Darling. Sasa mimi naanza sema Kiswahili gani? Anaanza kutana babake ya Queen Darling sababu anasema kama Queen Darling yeye amemlea tu hivyo. Sasa mimi najiwaza sasa leo Dangote Queen sasa wao watasema nini? Leo mimi nakwambia Diamond yeye sasa na Queen Darling si kaka na dada jinsi tumekuwa tunajua sisi Waswahili wabuza. Kumbe kile kibaba kile kemze Abdul si baba yake. Na even hivyo nashoko vibaba hivi vitatu hivi nasema wa BJ wa huko alafu na mzee Abdul. Sasa mimi naomba sawa waseme wafanye ADN alafu tuelewe sasa mama Dangote ndio baba na ndio mama. Na ndio maana Diamond alikuwa anasaidia mzee Abdul amponi kama baba. Alafu akasema mwingine hivi. Nikikumbuka jina yako sasa mkiona ma interview kwa internet usimtaziona wote. Sasa mtalaumu nani hapo? Nikusema mama Dangote amekuwa mtu kajitafutia ulaji. Ukimletea tu anakuwa kisha mimbani yako. Ukimpea anahakikisha tena mimbani ya kwako watoto kakutana kwa baba Diamond kuna watoto baba Diamond ni wa papa mamia moja hivyo na msino wengine watajitokeza. Sasa mimi kwa point of view yangu nasema mama umefanya vizuri sababu kuna vibaba hapa vya buza vimeona kama wao ndio wapiga mamimba. Sasa na wewe umewaonesha kama wewe ndio mchukua mimba tena mtoto unawabeba. Unakuwa ni wako, unapatia mwanataka na unanyanganya mwanataka. Yo mimi nashukuru sana. Sasa mimi hapa ni chini sana wanataka niondoke, niende kwanza kutafuta chama ulaji. Bye bye.